بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ليش نظم زيتين كيلوغو كون جزيها معلومات جوتاجا قبل كوسو ميزي يك إسلام يا هجري إسلامي كالندا الشهور أو الأشهر الهجرية na hii miezi kwa majina, tukianza mwezi wa mwanzo wa mwaka ambao Waislamu wanahtafil, wanasherekea kuingia kwa mwaka mpya wa hijri katika mwezi wa Muharram. Muharram ni mwezi wa mwanzo wa Kiislamu, ukifuatia na Safar mwezi wa pili, Rabii al-Awwal mwezi wa tatu, Rabii al-Akhir au Rabii al-Thani mwezi wa nne, Jumada al-Ula mwezi wa tano, Jumada al-Akhira au Jumada al-Ukhra, wengine wanasema Jumada al-Akhir mwezi wa sita, Rajab mwezi wa saba, Shaaban mwezi wa nane, Ramadhan mwezi wa tisa, Shawwal mwezi wa kumi, Dhulqa'da mwezi wa kumi na moja na Dhulhijja mwezi wa kumi na mbili. Mwisho wa mwaka Disemba yetu ya Gregorian calendar, Disemba mwisho mwezi wa mwisho wa mwezi wa Kiislamu wa hijri ni Dhulhijja. Wanapomaliza hija watu tarehe 10, 11, 12, 13 mpaka mwisho wa mwezi, unaanza mwaka mpya tarehe mosi Muharram. Muharram ni mwezi mosi. Naona kimila sisi kwetu tunaanza baada ya Ramadhani, kisha Shawwal ndio wanachukulia kama kwamba ni mfungo mosi. Kwa njia gani sijui. Halafu nafuatia Dhulqa'da mfungo pili, Dhulhijja mfungo tatu. Kwa hivyo sisi Muharram ambao ni mfungo mosi kwa Kiislamu, basi utaona kwamba ni mfungo nne kwa tabia zetu na mila zetu. Safar ni mwezi wa pili wa Kiislamu, sisi tunasema mfungo tano. Rabii al-Awwal ni mfungo tatu wa Kiislamu, sisi tunasema mfungo sita. Rabii al-Akhir au Rabii al-Thani mfungo nne wa Kiislamu, tunasema mfungo saba. Jumada al-Ula mfungo tano wa Kiislamu, tunasema mfungo nane. Ulivyo Jumada al-Akhir al-Ukhra mfungo sita, kwa matumizi yetu kwetu tunatumia mfungo tisa. Rajab mfungo saba, kwa mila zetu tunasema mfungo kumi. Shaaban mfungo nane Kiislamu, sisi tunasema kumi na moja. Ramadhani hata ukisoma katika tafsiri ya Qurani, shahru ramadhani alladhi unzila fihi alquran, aya 185 katika Albaqara, watasema shahru ramadhani wa huwa shahru tasi', inasema huwa shahru tasi' alhijriya alhijri. Kwa hivyo hapa tunaona mfungo tisa, sisi tunasema mfungo kumi na mbili Ramadhani. Shawali mfungo kumi, kwa mila zetu mfungo mosi, na Dhulhijja mfungo pili na mfungo tatu. Mara nyingi katika mila zetu tunajua sisi mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu, mpaka mfungo sita, mfungo saba, halafu nane, tisa, kumi, kumi na moja usikii kutajwa. Kwa hivyo sijui kama kuna njia yoyote, kama watu wanahusika wakiona hayo ninayosema yanaleta maana na kwa wanaweza kufanyia njia, hata tukatukuza Kiislamu zaidi kuliko kimila, kwa sababu naamini kwamba Kiislamu Waislamu na kila mimi nchi zote za Kiislamu inapofika Muharram wanakuwa wanasherekea, bali wengine wana inakuwa ni holiday tarehe mwaka mpya hijri, na tarehe hiyo inakuwa na watu wanapewa holiday siku hiyo. Na Islamic calendar kwa kuchukulia umuhimu wake, utaona kwamba katika nchi zote hakuna official calendar kwa kutumika hijri isipokuwa ni Saudi Arabia mpaka sasa, ndio nzuri. Ama nchi zote nyingine zinatumia Gregorian calendar, calendar za kizungu za mwaka wa mzunguko wa ardhi kuzunguka jua. Mzunguko kamili ni mwaka mzima kwa siku 365 na robo siku, wakati
kalenda ya Kiislamu mzunguko wa mwezi kuizunguka ardhi. Wakati ardhi inazunguka katika obiti yake ya kuizunguka jua, na mwezi ni tabi na katika tawabi za nini za ardhi, mwezi ni mmoja katika ni mwezi wa ardhi hii, umekamatwa na ardhi hii ukizunguka mzunguko wake, kila kubadilisha shepu na sura yake, mara unakuwa mwembamba kala urjuni alqadim, mara unakuwa robo, unakuwa nusu, mpaka unakuwa kamili badr, alafu unapotea kabisa, alafu kisha unarudi tena. Hivi ndivyo unavyohesabu mwezi wa Kiislamu kwa mzunguko. Kwa mujibu wa nini? Kwa mujibu wa shepu inayotokezea katika tunavyoiona katika ardhi. Kwa hivyo kuandama kwa mwezi mpaka kuandama tena mpaka kuandama tena na tena, inachukua mzunguko wa ardhi katika juu kuzunguka jua mwaka mzima, na hiyo mwezi unazunguka mara 12. Mzunguko mmoja ardhi kuzunguka jua kupatikana mwaka wa kalenda solar calendar, mwaka ni huu, tunapata miezi 12 ya Kiislamu, ambayo inakwenda sambamba na January, February, March, April. Lakini kabla tumeshasema kwamba hii inachukua siku 354, na hasa ukitaka approximately huku ni siku 365 na robo siku, mzunguko mmoja kamili wa ardhi kuzunguka jua, na huku miezi 12 hii inachukua 354, 354.367 days, 354.367 days. Ndiko maana nilielezea kabla kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha kwamba huwa Allam al-Ghuyub, kwa kutuambia katika sura Al-Kahf, walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9, walabithu fi kahfihim 300 sinina wazdadu 9.